Chico scende Okubanza. Chico! Afana Lacho! Mwanaume mezani laupe Chico scende Okubanza. Anayejua katika ubora wake Chico scende Okubanza. Anaachia kombora na kufuata soja ya pembe kiwa Shaban. Wakongo wameamua kuchapa fimbo, Johnny fimbo ni kutaraza. Wanatarazaji maaskari wa polisi Tanzania. Polisi wapo korokoroni sasa, wako juu ya defender wameshikwa wao. Furaha imezidi kina kwa wananchi wakifurahia mabao mazuri yakifungwa hapa. Mabao makali kweli kweli. Mabao mazuri kabisa. Tazama Chico ambapo ametengeneza nafasi na kuachia katika engo ambayo golikipa alijaribu kwenda. Ameisha kuona mpira ukaenda kutikisa nyavu zake 2-0 on scoreboard.